Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala rasulihil karim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayyuhal mustami'una wal mushahiduna alkiram. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji watukufu, karibuni sana katika mwendelezo wa darasa zetu, na leo biidhnillah tutazungumzia tafsiri za ndoto za bahari kwa mzee na kwa mtoto. Lakini kabla hatujaendelea, ni kukumbushe, kama unasumbuliwa na maradhi ya kichawi, hasadi, maradhi ya kishetani, unahitaji dua za kinga ya nyumba yako, biashara yako, shamba lako, chombo chako, au dua za mvuto katika biashara yako na familia yako kiujumla, basi tuwasiliane ndugu yangu mtazamaji, tuweze kukusaidia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na sasa wanachuoni wanasema albaharul hadiu, bahari iliyotulia, yani mzee akiota bahari imetulia, wanasema inaashiria ala husnil khitam, yadullu ala husnil khitam. Wanasema ndoto hiyo inaashiria mwisho mwema kwa huyo mzee. Mzee akiota bahari imetulia, hiyo ndoto inaashiria mzee huyo atajaliwa kupata mwisho mwema na Mwenyezi Mungu. Lakini albaharul haiju, bahari iliyochafuka, mzee akiota bahari imechafuka, wanasema ndoto hii inaashiria makhawifu, inaashiria hofu, yani huyo mzee ana hofu, au qalaqum min almustaqbali, au wasiwasi wa maisha ya baadaye. Manake huyu mzee ana wasiwasi, hajui maisha yake ya baadaye yatakuwaje. Au shuuru bilwahda, au hisia za upweke, yani huyu mzee anahisi kwamba kama yani wamemtenga watu, yuko peke yake, anahisia kama hizo. Ndio maana ya ndoto ya bahari iliyochafuka kwa mzee. Ama aljulusu qarbul bahari, kuketi karibu na bahari. Mzee akiota ameketi, amekaa karibu na bahari, kwa maana ufukweni tuseme, wanasema wanawachuoni ndoto hiyo inaashiria taamulu fil madhi, tafakari. Huyu mzee anafikiria maisha ya nyuma, tafakuru fil madhi, anafikiria maisha yaliyopita, maisha ya nyuma. Wasti'dadu liqa'i llahi biruhi mutmainna, na maandalizi ya kukutana na Mwenyezi Mungu, biruhin, kwa roho, mutmainna, iliyotulizana au yenye amani, kwa roho yenye amani. Hiyo ndio maana ya mzee akiota ameketi karibu na bahari. Lakini kwa upande wa mtoto, anasema mtoto akiota bahari imetulia, wanasema inaashiria yadullu ala bi'atin aminatin wa hanuna yaishu fiha tiflu. Wanasema ndoto hiyo inaashiria mazingira ya salama na upendo anaoishi nao huyo mtoto. Ina maana huyo mtoto anaishi mazingira salama, mazingira yenye upendo, mazingira yenye amani. Ndiyo maana ya ndoto ya mtoto kuota bahari imetulia. Ama mtoto akiota bahari amezama baharini, algharaqu, akiota amezama baharini mtoto, wanasema ndoto hiyo yaakisu ihtiyajihi lilihtimam, lilihtimam. Wanasema ndoto hiyo inaashiria hitaji lake, yani kuhitaji kwake uangalizi au umakini, kwa maana huyu mtoto anahitaji umakini sana. Hata kama mtoto wako akikwambia baba, nimeota bahari, nimeota nimezama baharini, basi unatakiwa uwe makini sana na kumwangalia huyo mtoto wako, uwe na uangalizi wa kutosha. Ama mtoto akiota allaibu ala shatii, yuacheza ufukweni, mtoto akiota yuacheza ufukweni, wanachuoni wanasema ndoto hiyo inaashiria
ila tafulatil baria, inaashiria utoto safi, albaria usio na hatia. Ina maana huyu mtoto ni mtoto mzuri mashallah, na utoto wake hauna hatia. Wanumu salim, na makuzi salama. Ina maana huyu mtoto atakuwa makuzi yenye amani, yenye utulivu na yenye salama. Hizo ndio maana za bahari kwa mzee na mtoto. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.